onyesho lililopita kwenye ukumbusho. Ramadhani mchana wote umelewa? Ah. Mimi sijalewa. Poa, vipi? Inabidi tukukumbushe kwa sababu hakika ya ukumbusho unakuwa unamfaa mwenye kuamini. Kikweli mke wangu mie kaka yangu kashanichosha. Sawa, tutampeleka ndumbuni maandalizi hapo, tutampeleka hospitali. Sawa. Wazee wangu nyumbani hawaniambi kitu chochote. Wewe kama nani atanipangia maamuzi na unipangia sheria? Mimi si binti yako. Za wako ndio mpangie sheria. Kwani mtoto wa Kiislamu shoti ujistiri? Yana tamuni sio. Nashangaa tu ghafla kizungu ndio nilikuta mimi. Si kama jana ngoma adutu hapo hapo tumbi. Ndi ndi a a. Unajua mimi mavazi unaovaa ndani na mwezi mtukufu wa Ramadhani mimi hayo si. Ni wewe kweli? Ramadhani mchana wote umelewa? Ah. Mimi sijalewa. Mke wangu. Hata ukimwona mtu mzima kanainamia. Basi ujue kuna kitu kinamtatiza ama anatunga sheria. Mimi situngi sheria isipokuwa kuna kitu kinamtatiza ndani ya roho yangu na ndani ya akili. Na yote haya kake yangu. Maana mke wangu hivi ninavyokuambia hivi sasa hivi. Kila ninapopita ananyoshwa vidole huyo. Nanyoshwa vidole. Sinyoshwa vidole kwa ubaya. Nanyoshwa vidole kwa kutokana na ndugu ambaye alikuwa hajielewi. Na wala hajifahamu. Kikweli mke wangu mie kaka yangu kashanichosha. Nishajitahidi kadiri ya uwezo wangu na Mungu aliona, lakini kaka yangu kashanichosha. Nilikuaga hapa asubuhi namwendea yeye, nilitoka pale namwendea yeye nikamwambia bwana sijamwacha kwa hiyo na kwenda nuka pombe yuchakari ulivonambia ilikuwa siamini mie, lakini bwana mtu mzima hafai pesa mbili. Pesa mbili hafai kumweka na jamii ya watu basi aibu. Sawa, tashukuru kwa ipekee na hiyo miongo.
Nanazi? Ah, mashallah mandumu. Eh, asante. Akawa jambo. Yupo ndani bado hajatoka. Unamtaja naye huyo? Basi haya mandugu, tutaongea baada ya kidogo, msikilize huyo atakatoka. Haya. Huu ni ukumbusho. Wewe ndio kioo cha jamii, tunakutegemea tukataze mabao tupunze yaliyo mema. Leo hii unalewa? Nisikilize. Mimi hapa nina akili zangu timamu. Na hapa endekea zangu madrasa. Alafu sasa wanaume hawi wambea wambea. Nipishe huko. Wangu sikwambii kama nitavunja udugu, lakini ni kheri bora hili banda lake anaotuzalilisha, anaotunyanyasa, anaotoka huko na ulevi wake akafika hapa akakutulea maneno yaliokuwa hayana maana. Ni kheri bora nilivue nimpe, tutepukana na mingi, na insha Allah tukijaliwa Allah ni kheri zake na mambo yangu yakikaa vizuri tu, basi ukimaliza mfungo wa Ramadhani tu na wahamisha hapa. Kama nitakwenda panga, kama nitakwenda fanya nini, kama nitakwenda omba msaada pale popote, lakini hapa nitawahamisha. Tutahama hapa, tutamwachia banda lake, na mie itakuwa nishakuwa ni mbali. Ushanifahamu? Na mie itakuwa nishakuwa ni mbali na yeye. Nitaepukana na vile vidole. Huyo kapita hapa, huyo kapita hapa. Je, mke wangu, je, wewe unasemaje? Jua hivi. Maana mimi kashachosha huyo. Anani yako sadakta. Uhama ni lazima tufahamu. Kwa sababu enda yako akirudi janitukane banda. Enda yako akirudi banda. Banda gani lisenda dobi likatakata hili? Ili banda nyumba la umundi. Wewe mume wangu na mimi nakuunga mkono. Ndio. Uhama ni lazima hapa tufahamu. Uondoke tumpishe banda lake, akaenda banda lake. Na chengine nachokwambia, ile utakapokuwa wote weruka, ukitoja, ukipaa, ile ni damu yako. Kwa hiyo mume, usiiache mkono. Ujitahidi kumpa dawa. Saa zote utakomwona wewe mpe dawa. Pengine asahili Mwenyezi Mungu aweza akamjalia yule mja naye akalewa akafahamu na akaelewa nini unamwambia. Mume wangu punda, hashindwi na mizigo yake. Kwa jitahidi, pambana lalo mpaka Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Bibi. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Mama mkaji. Ndio hivyo. Hivyo hivyo nini? Nini? Bado sijisikii vizuri, naona kizunguzungu. Nisi kama homa. Sasa mwanangu, kama unajisikia vibaya, upumzike. Mimi nitampigia simu Ustazi Rama. Nitakuombea ruhusa mwanangu. Haina haja mama, itakuwa sawa. Basi nenda. Lakini hali ukiona sio nzuri, omba ruhusa urudi. Mimi niko hapa na kusubiri. Tujue tunafanyaje. Sawa? Sawa. Basi mimi naenda. Punda hashiri na nzigowe, lakini hupata taimu. Punda akanyaka akalala, nzigo shamwelemea. Mchungaji akatia viboko mpaka akachoka, akiinuka yuenda mbele tena. Nisikia? Lakini nini kwa hapa palipofikia, mkiwa shahidi rami, kaka angu, damu yangu, kutoka yeye nafuata mimi. Lakini nikashanishinda. Na wala tena mke wangu usinizuie tena hapa palipofikia. Shanifahamu?
na nilikuahidi kwamba ile damu yangu sitawahi kuipoteza. Ah, hapa nitapambana naye mpaka hatima yake itakapofikia. Lakini mimi nishashindwa. Hapa ipo alibakia ni kumwachia Mungu na mtume. Kama madua nishansomea, kama makombe nishampa, lakini njia yule bado. Sawa? Hata kuna kisa kimoja cha Nabii Nuhu, eh? Ilipotokeza zahma ile pale. Kuna watoto wake wapo jua nlima. Mama mtu awambia bwana, kuna mtu fulani huyo yuko nyuma huko. Akamwambia huyo si wako, achana naye twende huku. Kwa yule sasa si wangu tena, na huyu kakaangu si wangu tena, Mungu na mtume ndo atamhukumu yeye. Naomba tuangalie leo hili banda lake, kufanya maarifa na kumwachia mwenyewe. Mke wangu, la siri tayari, nenda zangu sana na mtoto wangu. Kwanza ushamwambia kila kitu? Nishamweleza. Bahumani. Haya, mimi natoka basi. Haya, sawa. Huu ni ukumbusho. Huu ni ukumbusho. Unaenda wapi? Natoka. Nenda kutafutia futari. Hivi unavyoniona. Na halafu leo nataka nikakuchukulie muhogo. Watoka bambi huko. Hogo nene kama usuli wangu. Na samaki nzuri. Ehe. Halafu nataka nikakuchukulie vile vingine vingine vile. Kama vile ungangano vile ujopike vipopo, ujopike kaimati, njugu mawe. Ehe. Loko fupi tucheze bao la soto mke wangu. Si kama jana ngoma adutu hapo hapo tumbi. Ndi, ndi, aa, la tutaki vile, asale mke wangu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, tunamsalimia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Poa, vipi? Kibinadamu na kiungwana, hayo si majibu ya salamu. Badala ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, utakuwa itikiwa alaikum wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Unasema poa, vipi? Si salamu kwenye Uislamu. Haya, walaikum salam. Kingine? Sijui unaitwa nani, Sheikh bila lako. Okay, naitwa Medi. Eke Chagu, mtoto wa Kitanga. Vipi? Ushalidhika? Mashallah. Sheikh, una jina zuri, unaitwa Hamid. Eke Chagu, mtoto wa Kitanga. Aha, huko nitakuachia mwenyewe. Lakini tupo kwenye kukumbushana. Salamu alaikum. Alaikum salam. Vipi hali? Nzuri, sijui nyie. Hali jambo za utokako? Ah, nzuri, tunamshukuru Mungu. Alhamdulillah, sijui nyie. Hali jambo si hali. Ah, naam. Hawa. Hujua kama unaenda uchi we? Mimi mbona nipo kawaida tu mama, majistiri. Wewe mwenyewe unajiona uko kawaida, lakini huko kawaida. Kwanza tizama nywele zote ziko nje. Hujua kwa chukua zima kwa Mwenyezi Mungu. Unywele mmoja kuonekana basi unapiga kelele huo. Sasa mbona umevaa hivyo? Hai. Wataka mvaa hivi? Nigeuze?
ama vipi? Unajua mimi mavazi unaovaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mimi hayo siyapendi. Sitaki hasa uvae hivyo. Kofia hilo limekala kiunihuni, nguo hizo. No. Hem nenda kavae kanzu. Unajua wewe unapovaa kanzu unapendeza sana. Basi usijali mke wangu. Mimi najua ni henga. Utakaponipachika kwenye ukuta tu na nyoka. Wala usijali kwa hilo. Kwa kanzu tu usiwe na tatizo. Nenda. Hai. Najua kio kwa sasa yurapi. Hapa hivi. Masha. Hai. Masha. Sasa sio naona alipopendeza. Unaona eh? Basi hai. Basi sawa inshallah. Wewe nenda. Mwenyezi Mungu akutangulie kwa kila hatua, akufanyie wepesi kwenye mihangaiko yako, akupe riziki za halali na akuepushe kila la shari na akupe kila lenye khairi inshallah. Basi inshallah mke wangu mtana mwema. Islam tumeona sio vyema kupita tu kuona mwenzetu katika mazingira ambayo sio sahihi kibinadamu zaidi kiimani. Mimi na shemu zangu tupo tunakumbushana, tunawakumbusha wale ambao akili zao kidogo zilizolala na fikra zilizopotea. Hicho unachokifanya kusokota majani makavu tunahisi kipo sahihi zaidi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Eti Sheikh, wakawa natakiwa ukae na kujua kwamba pumzi tulizopewa na Allah zisituhadae. Ungechukua hata muda mfupi wa kufikiri na kukaa kujua kwamba siku yangu ya mwisho itakuwaje, bihusnil khatima itakuwa vipi kwako. Mwezi mtukufu wa Ramadhani huja kwa mwaka mara moja, lakini Waislamu tuna udharau, tunatamani leo uondoke. Hatujali kwamba labda huu ni mwezi wa heshima. Cheki ulivovaa. Umevaa uchi kabisa. Muislamu mzima unaonekana makwapa wazi. Utakuwa uvae nguo zenye kustiri mwili. Unavuta bangi. Sheikh, unapotea. Kama tupo tunakumbushana, tunakuomba ubadilike. Useme na imani yako, sema na moyo wako kwamba nimeletwa duniani kwa lengo gani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani lengo lake ni kuwa karibu na Allah. Mja kuwa mcha Mungu. Mcha Mungu shekhe hupati kwa njia kama hii. Hicho unachokifanya ni kumuasi Allah. Na Allah unapomuasi, hakika kwamba unaenda pabaya. Ustazi umetumwa. Umetumwa. Utatuia radhi kwa hiki ambacho labda tutakuwa tumekisema kwa hapa, kwa sababu tulikuwa na shughuli zetu nyingine tunapita, lakini tumekuona kama Muislamu wenzetu. Inabidi tukukumbushe kwa sababu hakika ya ukumbusho unakuwa unamfaa mwenye kuamini. Na sisi hapa mbele yako unapotuona na shehe wangu hapa, tumesimama hapa mbele yako kwa sababu ya kutaka kukukumbusha wewe katika kuacha yale machafu na kukuelekeza katika yalokuwa mema yanayompendeza Allah. Kila unapokuwa unaishi, pumzi ndio unachokiringia. Sasa usijione kama wewe ni jabari sana, kwa sababu hii dunia tunapita tu. Na mwisho wa siku sote tutarejea kwa Allah. Sikilizeni ustazi. Muda mwingi mnakuja hapa mnacheza ngonjera tu, mnapiga tarabu tu, msizani kama ninaona ananiingia. Mkajua basi leo umeniweza. Kwa hiyo kote huko mmeshindwa kuelimisha mkao tumfuate chagu kwenye kijio chake. Kuja kwenye alidia pozi tu. Ya mnaona wivu ulivoka. Sikilizeni bwana. Naupinda dakika mbili. Ah, lakini shehe. Shemedi. Shemedi, nini sio kumletea chagu? Ah. Emedi unajua sana, wewe unakalia mbwa clinic wewe.
Isitoshe, mikono yote iko wazi. Wani mtoto wa Kiislamu shoti ujistiri. Halafu isitoshe, nimesikia siku hizi kwamba unalewa. Mimi mlevi. Tena nasikia unalewa ni mlevi mbwa. Wewe mwana unatafuta nini? Na kuuliza unatafuta nini? Umeniambia mara kwanza nijistiri, nimejistiri. Sasa hivi unaniambia mimi nalewa. Na pia isitoshe unaniambia mimi mbwa. Tafadhali mama, baki kwenye mipaka yako. Tusivunjane heshima. Sawa? Hawa wazee wangu nyumbani hawaniambi kitu chochote. Wewe kama nani atanipangia maamuzi na unipangia sheria? Mimi si binti yako. Za wako ndio mpangie sheria. Wewe vipi? Nyewe vipi kama nyewe ndio waleo cha vipi vichari nyinyi? Unatafuta nini? Hapa mtani mimi sina jema, kila siku mnanizushia mambo, mnanizushia tu. Nimechoka, yamenifika hapa, sitaki. Eti nalewa. Nikilewa unanipa pesa yako? Eh? Unanisaidia? Tafadhali. Nalewa kwa pesa zangu, hunilishi, hunivishi. Sawa, usinipangie sheria. Tu mzima ovyo. Si shangai maana wewe si wakosa. Kuwa na kiburi wengi kumewangamiza. Si shangai maana wewe si wakosa. Kuwa na kiburi wengi kumewangamiza. Kiburi bilisi ndo kimemponza. Kafukuzwa kwa rehema za Mola Eza. Kiburi bilisi ndo kimemponza. Kafukuzwa kwa rehema za Mola Eza. Ah.
shida gani? Yana ta muni ce leo. Na shanga to da flexing zungu ne kira ni yanzu. Amenyu ka basta nyumbani. Toka asubuhi alipotoka hapa alisema anaumwa yani anajisikia vizuri ila tu alinyang'ania kwenda nisikia pumzike kama si mtamuombea ruhusa kwa ustadhi wake unamjua tena anapenda kwenda chuoni lazimisha kaenda hamna shida ni jambo tuna kawaida unajua kila kitu Mungu ndo anapanga kwa hiyo wala hakuna shida yote hivi ameanza kumwalimu Toka jana alikuwa anasema kichwa kinamuuma anasikia kizunguzungu. Sasa mama, mlipomfanya maarifa ya kwenda hospitali kwa sababu siku zote maradhi hayasubiri wala hayacheleweshwi. Kwa sababu sema ukaa hivi amjishi na nini, pengine kuna kitu kinamsumbua kinazidi kwa kikubwa itakuja kuwa mbaya sana kwa yeye. Sawa, tutampeleka ndio mwe maandalizi hapo, tutampeleka hospitali. Haya vipi lakini wazee nao wanaendelea juu. Haya nyumbani wote wa jambo alhamdulillah, namshukuru Mungu. Yajayo kwenye ukumbusho. Kama unavyonijua message langu halijaandishi. Taarifa gani zetu? Naona wani chora tu. Je, kwa kunti asumu? Mume wangu kubali. Kubali kwamba wewe hufungi. Shoga pale huna mkwe. Upo. Usilolijua ni sana usiku wa giza. Kwa taarifa yako huyo mkweo ni mjamzito. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Masoud Zahar Muhammad almaarufu Majalo Zanzibari. Tunashukuru sana kwa support zenu ambazo mmetuonesha kupitia tamthilia yetu ya ukumbusho na kiukweli tunafurahishwa na maoni yenu na bado tunahitaji maoni yenu na comment zenu kupitia namba mnaziona hapo kwa sababu sisi bila nyinyi hatuwezi kufikia malengo yetu. Tunaomba maoni yawe mengi, comment ziwe nyingi kupitia namba ambayo unayaona. Tunawapenda sana Jamaica Studio na usikose kuifuatilia ukumbusho episode inayofuata. Asante sana. Twasahau sana. Twayasahau ya dini lazima kukumbushana. Tumeitwa insani maana twasahau sana. Twayasahau ya dini lazima kukumbushana. Wakutuokoa nani nani mana uhai amana amana tulai khini khini Allah hapendi khiana wakutuokoa nani nani mana uhai amana amana tulai khini khini Allah hapendi khiana huu ni ukumbusho.